In the book of Matthew chapter 6, katika Mathayo sura ya sita, and from verse 9, na mstari wa tisa, that's where we find our reading for tonight. Hapo ndipo tunapata injili yetu ya jioni. And that's our theme for this year. Na huo ndio mwongozo wetu mwaka huu. In this manner therefore pray. Kwa njia hii basi ombeni. Our Father who is in heaven. Baba yetu uliye mbinguni. Hallowed be your name. Jina lako litukuzwe. Your kingdom come. Ufalme wako uje. And your will be done on earth. Mapenzi yako yatendeke duniani. As it is in heaven. Kama ilivyo mbinguni. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Somebody say amen. Mtu aseme amina. That's our theme for this year. Huo ndio mwongozo wetu wa mwaka huu. As we come to the end of this year. Tunapomalizia mwaka huu. I want to appreciate my brother. Nataka kumfurahia ndugu yangu Askofu Jimmy na mchungaji Alice. Na niwaombe wasimame mara nyingine moja. Let us celebrate the anointing upon their lives. Hebu tusherekee upako ulio maishani mwao. Let us celebrate. Hebu tusherekee. If your daddy is standing and you are sitting down, kama baba yako yuasimama na umeketi. Can't celebrate your father when he's standing and you are sitting. Wezi msherekea babako kama asimama na umeketi. That's the problem with this new constitution. Aha, hiyo ndio shida na katiba mpya. In our old constitution, if your name is mentioned by Kenyatta Senior, you stood even before you knew whether it was you or not. Kama katiba nzee, kama jina lako lingetajwa na rais yule wa kwanza. Kenyatta ama Moi. Aha, Moi ama Kenyatta. You are alone in the office, unasema umesimama. Simu tu na ndio na kisari tumepiga ndio saa. Asante sana saa. Nimesikia saa. Just in case the walls will report you. Kama tukuta zikusema. Hii katiba mpya jameni. Tunaenda referendum. One more time, celebrate the anointing. Tuasherekee upako ulio juu yao. Thank you for inviting us. Asanti kwa kutualika. We are so glad to come. Tunayo furaha kuja. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Let's be seated. Tunaweza keti. Tonight as we close this conference, usiku wa leo tukimalizia kongamano, we want to talk about the nature of God's kingdom. Tunataka kuzungumzia asili ama hali ya ufalme wa asili is okay. Asili ya ufalme wake Mungu. We'll talk about the nature of God's kingdom. Tungetaka kuzungumzia asili ya ufalme wake Mungu. Because we pray may your kingdom come. Kwa sababu twaomba ufalme wako uje. Your will be done on earth as it is in heaven. Mapenzi yako yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni. It's important for us to understand the nature of this kingdom. Ni muhimu kufahamu asili ya huu ufalme. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Different kingdoms have different kinds of nature. Aha, tawala mafalme tofauti zina asili tofauti. But the kingdom of God, lakini ufalme wa Mungu, its nature follows the king of this kingdom. Aha, asili yake hufuatia mfalme wa ufalme wake. In the book of Isaiah chapter 9, katika Isaiah 9, from verse 6 and 7, kuanzia mstari wa 6 na 7, you find the writer telling us about the king of this kingdom. Aha, tunapata mwandishi akituambia mfalme wa ufalme huu. Please reduce the volume a bit. I don't like it ringing. Reduce the master volume. It is there. Let's read together. What does it say? Hebu tusome pamoja yasemaje. Let me tell the church, what does it say? Yasemaje. Hold it. Can we agree? Tukubaliane. I am the preacher. You are the congregation. We nyinyi ndio. We agree. I am not an evangelist. Mimi si mwinjilisti. I'm a Bible teacher. Mimi ni mwalimu wa Biblia. So I like people reading the Bible. Kwa hivyo napendezwa na watu wakisoma Biblia. We agree. Yeah, tumekubaliana. We can say the grace we go and come back next year. Tunaweza sema neema turudi mwaka kesho. When you are ready to read the Bible. Ukiwa tayari kusoma. So wake up your neighbor, tell him neighbor. Mwambie jirani. Amka. Aha. Soma maandiko. Can you read together now 3-4? What does it say? Yasemaje? And to us a child is born. And to us a son is given. Hold it there. Hebu tuishikilie pale. Looks like it's contradictory. Inakaa kama ya kizana. But it isn't. Lakini sivyo. It depends on which side you are looking at the birth of Jesus. Inatokana na upande gani unaotazama. Unatazamia kutoka upande gani. Asante. Unategemea kuzaliwa kwa Kristo. For the midwives who are helping Mary. Kwa wale wajakazi waliomsaidia Maria. They saw a child has been born. Wakaona mtoto amezaliwa. But for the angels where he was coming from. Lakini kwa malaika alikokuwa atoka. They saw the only begotten son of God has been given to us. Mwana wa pekee wa Mungu akipeanwa kwetu.
Are you understanding me now? Yeah, mnanielewa. So from heaven, kutoka binguni, a son has been given. Mwana amepeanwa. But on earth, lakini hapa duniani, a child has been born. Mtoto amezaliwa. So if you are on earth, basi kama uko you are duniani, seeing a new baby. Unaona mtoto. But if you are in heaven, lakini binguni, you know that's the only begotten son of unajua God. Unajua ndiye mwana wa pekee wa Mungu. That's what the Bible says for unto us. Na Biblia pale inasema a child na kwetu, is born. Mwana but amezaliwa. From heaven, lakini kutoka a binguni, son is given. Mwana amepeanwa. Are we together, friends? Tupamoja marafiki. Now, let's continue. What about this? What does it say? Yes, and man. The government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Verse 7, quickly. What does it say? Of the increase of his government and peace, there will be no... Leave it there. Tuyachie pale. That is the king of this kingdom. Hiyo ndio funguo ya ufalme huu. I told you some time ago. Nikawaambia kitambo. Preachers like talking about the church and not the kingdom. Wahubiri huzungumza kuhusu kanisa na sio ufalme. And there's a reason why. Na kuna sababu. Because in the church. Kwa sababu kanisani. I'm a bishop. Mimi ni askofu. I'm an apostle. Mimi ni mtume. I'm the senior pastor. Mimi ni ndiye mchungaji. But in the kingdom. Lakini katika ufalme. There's only one king. Kuna mfalme mmoja. And it's not you. Na sio wewe. And it's not me. Na sio mimi. It's King Jesus Christ. Jina lake ni Yesu Kristo. Are you understanding me, friend? Je, mnanielewa marafiki? Jesus. Yes. In all his teachings. Katika mafunzo yake yote. He mentioned the word church. Alitaja neno kanisa. Only twice. Mara mbili. Matthew 16. Mathayo 16. Matthew 18. Na Mathayo 18. He didn't mention it again. Hakutaja tena. But the word kingdom of God. Lakini neno ufalme wa Mungu. Or kingdom of heaven. Ama ufalme wa binguni. He mentions over 157 times. Umetajwa mara 157. Now you do the math. Hebu fanya hesabu. What was more important to him? Ni nini ilikuwa muhimu sana kwake? Church or kingdom? Kanisa ama ufalme? Church or kingdom? Kanisa ama ufalme? Are you understanding me, friends? Yeah, mnanielewa. Because the church is part of his kingdom. Kwa sababu kanisa ni sehemu ya ufalme wake. But we are focused more on the church. Lakini sisi hulenga sana kanisa. And forgotten that Jesus. Na tunasahau Yesu. He came to establish a kingdom. Kwamba alikuja kuanzisha ufalme. And we somebody say amen. Mtu aseme amina. And he himself. Na yeye mwenyewe. Is the king of this kingdom. Ndiye mfalme wa ufalme wake. Hallelujah. Hallelujah. This side they are not saying amen. Can I preach on this side? And as a king of this kingdom, na kama mfalme wa ufalme huu, he was not voted in. Hakuweza kuchaguliwa. So you cannot vote him out. Kwa hivyo huwezi muondoa. They are surprised. Mwanashangaa. Can I preach on this side? Hebu nihubiri upande mwingine. He was not voted in. Nikasema hakuchaguliwa. So you cannot vote him out. Kwa hivyo hauwezi mngoa. You cannot nullify his election. Hauwezi ahirisha uchaguzi. Neither can you impeach him. Ama hauwezi mtoa kazi. You cannot even overthrow him. Hauwezi mtoa kazi. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Because of the increase of his government. Kwa sababu ya ongezeko ya ufalme serikali yake. There shall be no end. Hakutakuwa na mwisho. Are you seeing those words? Je, unaona hayo maneno? Of the increase of his government. Kuongezeka kwa serikali. There shall be no. Hakuna mwisho. So the Senate cannot impeach Jesus. Kwa hivyo Senate haiwezi mngoa Yesu. The Supreme Court cannot nullify his election. Na koti kuu haiwezi kuondoa uchaguliwa kwake. Wanjiko cannot vote him out. Ama watu hawezi muondoa kwa sababu kumchagua. Because Wanjiko do not vote him in. Kwa sababu watu hawakumchagua. Before Wanjiko was, Jesus says I am. Kabla hawe akasema nipo. Are we together, friends? Yeah, tu pamoja marafiki. He's called Everlasting Father. Anaitwa Baba wa milele. Before you were, he was. Kabla ya kuwa kwako alikuwa. Are you understanding me, friends? Yeah, mnanielewa. So you cannot overthrow him. Kwa hivyo hawezi impeach him. Hawezi muondoa. Hawezi kuuza kuchaguliwa kwake ama kumtoa. He shall always be there. Yuko na atazidi kuwa. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Somebody say amen. Mtu aseme amina. And once upon a time. Na kale. There is someone who imagined. Kuna mtu akakisia. Aliwaza. That he can overthrow him. Kwamba anaweza mngoa ama kumuondoa. Before he finished the thinking. Kabla tu ya kumaliza kufikiria ama kukizia kule. He did not even try. Hakujaribu. When he was just still thinking. Akiwa tu anawazia. Are you understanding me, church? Je, mnanielewa kanisa? He was sorted out. Akashughulikiwa. How do I know? Najuaje? Because the Bible says in the book of Luke chapter 10. Kwa sababu Biblia katika Luka 10 yasema. Mstari wa 17. The disciples came back to Jesus. Wanafunzi wakarudi kwa Yesu. They returned with joy. Wakarudi na furaha. I thought you are reading the Bible together. Hebu msome Biblia. Inasemaje? The 70 returned with joy. What are they saying? Wakisema Lord, nini?
Even the demons are subject to us. Listen to me, I'm beginning to prophesy over somebody here. They are not on this side. I was sent to prophesy to somebody here. If Jesus is Lord, kama Yesu if ni Jesus Bwana, is the King of kama kings, Yesu ndiye if Jesus wafalme, is the King of this kingdom, kama ndiye and you are a part of wa, this kingdom, na wewe ni sehemu every ya huu demon ufalme, shall be subject to you. Kila pepo itakuwa chini yako. I said every demon shall be subject to nimesema you. Kila pepo yataka those chini demons yako that have been harassing you hizo pepo before you came kusumu to this conference, I'm serving them notice. Tunawapa as you tahadari come out of this conference, you hapa shall return home with joy. Utarudi you shall return home furaha with happiness. Utaenda you shall na return home declaring. Utaenda even the demons hata pepo are subject to us wako chini in your mighty name. Katika jina because ku Jesus is the King Yesu of kings. Kama Yesu ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Mtu aseme amina. And God has given him a name. Na Bwana amempa jina. God, Mungu, has given him a name. Amempa jina. Which is above every name. Jina lililo juu ya majina that yote. That at the name of Jesus. Kwamba kwa jina lake Yesu. Every knee shall bow. Kila goti litapigwa. Every tongue must confess. Na kila ulimi utakiri. And that's why I prophesy over na you. Na nipoza na kutabiria. Whatever you are facing has a name. Unalo kabiriana kama jina. The name of Jesus. Jina la Yesu. Is above the name of your sickness. Liko juu ya jina above the name of your condition. Juu ya hali yako. Above the name of your challenge. Juu ya changamoto zako. Am I in the right church here? Is this Deliverance Church Zimmerman? Hili ni kanisa la ukombozi. And they're the same ones here. Uh-huh. What happened to them? Ni nini kiliwatendekea? Oh, they are soaking. Also, uh-huh. Wavuta. You are quiet. I don't know. You're not making. Uh-huh. You're not making a demand on my anointing. I'm sijui kama mnatamani upako wangu. Somebody say amen. Mtu aseme amina. I declare. Natangaza. Everything facing you. Kila kinachokukabili. Which has got a name. Kilicho na jina. That name is below the name of Jesus. Hilo jina lichini ya jina la Yesu. And I declare from tonight. Na natangaza leo. You shall go home with joy. Utaenda nyumbani na furaha. You shall go back to work with joy. You shall go back to your family with joy. Utaenda na furaha. You shall leave this conference with a testimony. Utaondoka hapa na shuhuda. Even demons obey me. Kila. Somebody say amen. Mtu aseme amina. When they were giving their testimony, walipokuwa watoa shuhuda zao, Jesus gave his testimony. Yesu akatoa ushuhuda wake. They thought that the only ones who had a testimony. Walifikiri ndio wapekee walikuwa na ushuhuda. Even Jesus had a testimony. Hata Yesu alikuwa na ushuhuda. And look at his testimony. Hebu tazama ushuhuda wake. In verse 18. Na anasema katika mstari wa 18. He says in verse 18. Katika mstari wa 18. Asemaje? And he said to them. What did he say to them? Akasema nini kwao? Akawaambia, niliona shetani akianguka kama meme. Nini meona tu pepo. Mimi nilimuona shetani mwenyewe akianguka kutoka mbinguni. Taroheni. Bwana asifiwe sana. Amen. When Satan was still thinking. Wakati shetani alikuwa bado akisia fikiria. Akikisia ama kuwazia. Before he could even say. Hata kabla ya kusema. Like weka kama mikono, weka umeme mikono, weka mikono weka tarobeni sema shwa kama umeme. Can we try that again? Je, tunaweza jaribu tena? Still bado akiwazia. He could not even say. Hakuwa ametamka. He could do anything. Ha, kabla like afanye kama umeme. I'm about to prophesy to somebody here. Nataka kumtabiria mtu hapa. I say I'm about to prophesy to somebody here. Namtabiria mtu hapa. If Satan felt like kama shetani alianguka. Unaweka mikono tayari. It's prophetic action. If Satan fell from heaven kama like shetani, he shall fall from your life like ataongroka kama your victory shall come like ushindi wako utakuja. Your healing shall come like uponyaji wako. Your promotion shall come like upandishwe cheo. Your miracle shall come like ujiza wako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. You will be glad you came to this service. Nafurahia kwamba umekuja katika. I say you will be glad you came to this service. Utafurahia kwamba ulikuja katika ibada. The king of this kingdom is not a small man. Kwa sababu mfalme wa falme huu si mdogo. Huu ni mtu mkubwa. He's a mighty man. Ni mtu with a kubwa. Mighty name. Ana jina kuu. In the name of Jesus. Na katika jina la Yesu. I say in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Your victory must come. Ushindi wako lazima uje. Your deliverance must come. Ukombozi wako lazima uje. Ukombozi wako. Your turn around must come. Kubadilika kwako. Somebody say yes. Tuaseme yeye.
Not only did you see that. As we read that verse, we discovered something there. Aha, nikisoma kila kifungu nikatambua. When we read that verse. Aha, tulipokuwa twasoma nikatambua kitu. Aha, ulitambua sio mimi. Mimi shatambua, that's what I'm preaching. Okay, umetambua kitu pale. This kingdom, ufalme huu, is everlasting. Ni wa milele. Somebody say amen. Mwambie mtu amina. We're talking about the nature of God's kingdom. Tunazungumzia kuhusu asili. It looks like the king. Anakaa kama mfalme. Second Peter chapter 1. Katika Petro wa pili mstari wa 11. Second Peter 1:11. Petro wa pili 1:11. Let's read together. What does it say? Hebu tusome pamoja. Yasema. Read it with me. What does it say? Yasemaje? For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Listen to me, friends. Hebu nisikize marafiki. They used to say, walikuwa sema. Zamani walikuwa nasema, walikuwa sema. That the sun never set on the British Empire. Kwamba hautakuwa utawala wa jua halitatua kwa himaya ya Uingereza. Lakini ilitua. Niendelea maneno yachi hapo. Niendelea maneno yachi hapo. Niendelea. Bwana asifiwe sana. Amen. Aliyekuwa mtawala wa South Africa Jacob Zuma aligura. Hata Mugabe aligura. Hata Obama aligura. Ukija Kenya, Moi aligura, Kibaki akagura, na siku moja Uhuru pia atagura. Endelea maniachie hapo. Amen. Ukienda Tanzania, Mwalimu Nyerere aligura, Mwinyi akaja akagura, Mkapa akaja akagura, Kikwete akaja akagura. Sasa mko na Magufuli pombe. Nataka niwaambie hivi, wafalme wa dunia hii lazima watagura. Amen. Lakini mfalme huyu hatagura. Yeye ni mfalme wa milele. Somebody amen. Say amen. Mtu aseme amina. Obama aligura. Jimmy Carter aligura. Anaitwa George Bush, baba yake aligura. George Bush kijana akagura. Hata siku moja Trump pia baba nini? Atagura. Lakini Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, hatafanya nini? Hatagura. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Ufalme wake ni wa milele na milele na milele na milele. Ulakazata Mazika, hallelujah. Somebody say amen. Tuseme amina. It is an everlasting kingdom. Ni ufalme wa milele. With an everlasting king. Ulio na mfalme wa milele. He's going nowhere. Haendi popote. You can't depend on him. Unaweza mtegemea. Why am I saying that? Kwa nini nasema haya? Those people. Watu hao. Who used to follow on governor, the former governor of Kiambu. Walio mfuatiria governor. Or the former governor of Nairobi. Ama yule walikuwa wanai. When they lost office. Waliopoteza maofisi zao. Some of them have not been paid. Wa, baadhi yao hawajalipwa. Because the new governors have come with a new regime. Kwa sababu magavana wapi wamekuja na utawala mpya. But when you deal with the kingdom of heaven. Lakini unapokuwa katika ufalme wa Mungu. Let me preach on this side. Hebu nihubiri kutoka ufalme. When you deal with the kingdom of heaven. Unapokuwa katika ufalme wa Mungu. There shall never be a change of God. Hakutakuwa na kubadilika kwa ufalme. Mfalme ni yule yule. Is fresh. Aha, bado mwanzo wake ni mapya. Anasema ndiye yule jana, leo and forever. Na kesho. He remains the same. Hey. Hallelujah. He says, I am the Lord and I change not. Anasema ndimi Bwana na sibadiliki. Somebody say amen. Mtu aseme amina. When others are changing their civil servants. Wengine wanabadilisha utumishi wa umma. His angel Gabriel is still at work. Malaika wake Gabriel bado yafanya kazi. I'm talking to somebody here. Archangel Michael is still the same. Malaika Michael bado yupo. Because the king is still the same king. Kwa sababu mfalme bado wako kwenye kiti chake. Push them away, them and tell them neighbor. Mguze jirani umwambie jirani. Your neighbor looks like a believer. Leave that alone. Tazame mmoja anayekaa kama muumini. Umwambie jirani. I told you. Nilikwambia. My life. Maisha yangu. Will never. Hayatakuwa. Ever. Be the same again. Sawa tena. Because the king of my life. Kwa sababu mfalme wa maisha. Is an everlasting king. Ni mfalme wa milele. Not only is he an everlasting king, na sio tu mfalme, but it is a kingdom that cannot be shaken. Na ni ufalme hauwezi tikizika. Hebrews chapter 12 verse 27 and 28. Wahibrania 12, 27 na 8. It is a kingdom that cannot be shaken. Ni ufalme usio tikizika. Are we reading together? Yeah, tu pamoja. I said we are reading together. Tunasoma pamoja. 3:4. Pamoja now tusoma. Now this, yet once more. Indicates the removal of those things that are being shaken. Those things that are being shaken. Vile vitu ambavyo vinaweza tikizika.
dollar is being shaken. Dollar the shilling is being shaken. Shilling yatikizwa. Yuan is being shaken. Yuan yatikizwa. Can I continue? Yaniendelee. Britain is being shaken in Uingereza yatikizwa na kuondoka katika shaken. Europa. Europa yatikizwa. America is being shaken. Na Marekani yatikizwa. Russia is being shaken. Na Urusi yatikizwa. The things you think are stable. Aha, vitu unavyofikiria ni imara. The Bible says. Na pale Biblia yasema. Yet once more. Lakini mara tena. Against the removal. Inadhihirisha kuondolewa. Of those things that are being shaken. Wa vitu ambavyo vyatikizwa. As of things that are made. Ni na vitu vilivyoumbwa. That the things. Na ili vitu. Which cannot be shaken. Ambavyo haziwezi tikizwa. May remain. Ziweze kubaki. I said that the things. Yes, vitu. Ili vitu. Ili vitu. Ili vitu. Visiweza kutikisika. Vibakie imara. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Look at verse 28. Hebu tazama mstari wa 28. Verse 28. Mstari wa 28. I thought you were reading together. Sema basi. Say, therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken. Someone should have stood up and given a shout to God. Kusimama na piga kelele. Everything else is being shaken. Amen. Me and you are receiving a kingdom that cannot be shaken. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Your future is not in Kenya's hands. Usoni wako hauko mikononi mwa Kenya. Africa's hands. Sio katika Afrika. Your future is in a kingdom that cannot be ufalme ambao huwezi tikizwa. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Theresa May is being shaken. Angela Merkel is being shaken. Donald Trump is being shaken. Can I continue? Niendelee. But Jesus Christ. Lakini Yesu Kristo. He's unshakable. Hawezi kutikizika. Hawezi ondolewa. Hawezi kushindwa. What does he say? Asema nini? Let us have, come on, you're reading with me. What does he say? Let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear because this kingdom cannot be shaken. How do we, what do we conclude with this, pastor? Tumalizie na nini katika huu mstari? Listen to me friends. Hebu nisikize marafiki. If you understand what I'm teaching now. Kama unaelewa ninayofunza sasa. You must connect yourself. Ni lazima ujiunganishe. Economically. Kiuchumi. With the kingdom of heaven. Na ufalme wa Mungu. Because the Nairobi Stock Exchange. Kwa sababu London Stock Exchange. Soko ya Nairobi Stock Exchange. Na ile ya New York. All of them are being shaken. Zote za tikizika. But the London Heaven Stock Exchange. Lakini ile soko ya mbinguni. Let me preach on this side. I said the Heaven Stock Exchange cannot be shaken. When the shilling is shaken, and the dollar is shaken, and the euro is shaken, and the yuan is shaken, and the yen is shaken, you need to connect yourself with a kingdom that cannot be shaken. Push your neighbor, tell a neighbor, that is why you must be a tither. Amen. When you are not a tither, you are disconnecting yourself wakati from the kingdom of God. Wakati wewe haulipi zaka zako, unajiondoa kutoka ufalme wa Mungu. And when the shilling is shaken, na wakati shilingi itatikizika, you go down with it. Unaenda pamoja nayo. But when you are a tither, naomba kwamba wewe ni mlipa zaka. When you are a sower in the kingdom, wewe ni mpanzi katika ufalme wa Mungu. You are like a man called Isaac. Wewe ni mtu aitwaye Isaac. There was a famine in the land. Kulikuwa na kiangazi kwenye nchi. But because he was connected to another kingdom, lakini kwa sababu alikuwa amejiunganisha na land, alipanda harvested a hundredfold. Na akavuna mara mia. And became prosperous. Na akawa amefanikiwa. And continued to prosper. Na akazidi kufanikiwa. Until he became very prosperous. Na akawa amebarikiwa. Until his enemies. Hadi adui zake. Were jealous of him. Wakawa na wivu. Because he was connected. Kwa kuwa mlikuwa mjiunganisha. To another kingdom. Na ufalme mwingine. The kingdom that cannot be shaken. Ufalme ambao huwezi tikisika. Somebody say amen. Mtu aseme amina. 1 Corinthians. Wa Korintho wa kwanza. Chapter 15. Sura ya 15. Verse 58. Na mstari wa 58. 1 Corinthians 15:58. Wa Korintho wa kwanza 15:58. Therefore, beloved brethren, be continue. What does it say? Be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Somebody say amen. Mtu aseme amina.
Tingisha jirani yako mwambie jirani. Yeah, kutoka jirani. Leo. Kutoka leo. Kaa imara. Usimame imara. Kaa gangari. Usiyumbayumbe. Ufalme huu tuna tulio ndani sio ufalme wa kuyumbayumba ovyo. Ni ufalme imara. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana kaa na wasiwasi kama mlango wa hoteli sana. Bwana unaenda hivi na bwana kaa imara. Unakaa gangari. Be steadfast. Uwe imara. Be immovable. Usisongeshwe. Always abounding in the work of the Lord. Uwe na kusudi katika kazi ya Mungu. Because the kingdom we belong to. Kwa sababu ufalme sisi ni wake. Kingdom. Ni ufalme. That cannot be shaken. Ambao hautikiziki. Has somebody say amen? Na mtu aseme amina. And it shall not shake when it comes to you. Na haitatikizika ijapo kwako. David found it unshakable. Kila kitu kinachotikizika. Daudi. Aha, Daudi. David. Daudi. Found it unshakable. Aliupata kama hutikiziki. Elijah. Elijah. Found it unshakable. Akaupata kama hutikiziki. Hello. Hello. Abraham. Abraham. Found it unshakable. Akaupata kuwa hutikiziki. Even you. Hata nawe. It shall remain unshakable. Utabaki kutotikizika. Cannot be shaken with age. Hauwezi tikizika na umri. Cannot be shaken by conditions. Hautikiziki kama. Cannot be shaken by what people say. Haitikiziki na yale watu wanaosema. What is happening around you? Na yale yanayokuzunguka. Somebody say amen. Mtu aseme amina. You remain unshakable. Hautikiziki, utabaki kutotikizika. Huo ndio ufalme tunaozungumzia. 1 Corinthians chapter 4. Wakorintho wa kwanza 4 na mstari wa 20. 1 Corinthians chapter 4 verse 20. Wakorintho wa kwanza 4:20. This is what the Bible says. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. For the kingdom of God, we are talking about the nature of God's kingdom. Kwa kuwa tunazungumzia kuhusu kingdom of God. Kwa kuwa ufalme wa Mungu. It's not in word. Hauko kwa maneno. But in power. Lakini katika nguvu. I say that again. Naweza rejelea hili. But the kingdom of God. Lakini ufalme wa Mungu. Is not in word only. Hauko tu kwa maneno. But in power. Lakini kwa nguvu. Now you can see I've left me to read alone. Unaona umenisababisha nisome peke yangu. We are reading together. Na nilifikiria kwamba tusome pamoja. Can you read it again? Yeye unaweza soma tena. But the kingdom of God is not in word. But in power. When you say that word power, ukisema lile neno nguvu, say it with a swag. Uiseme kwa hali ya swag. Swag. Unajua maana ya swag? Eh. Try it again. Hebu jaribu tena. For the kingdom of God is not in word, but in power. Once I've had it said. Twice that's been repeated. Ah, mara that power belongs to the Lord. Kama nguvu ni zake Bwana. I had some faith in this corner. Ah, nimepata imani. Can I preach in this area here? Uh-huh. That side there, Pandelo amenilenga jo. Can I preach in this area here? Hebu nisonge hapa. Can we read that for them? Tusome kwa ajili yao. Can we read for one more time? Tuwasomee mara tena. What does it say? Yasema nini? For the kingdom of God is not in word, but in power. Can you say it three times? But in power. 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 Something is beginning to move in this house. Kitu kinaanza kutendeka pale. Something is beginning to shift in this kitu house. Kitu kinatikizika pale. Something is beginning to shift in someone's life. Kitu kinaendelea maishani mwangu. Can you say it again? Tuseme the kingdom of God is not in word, but in power. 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 Oh my God. Mungu wangu. Situations have changed. Vitu vinabadilika. Destinies have just changed. Vitu vimebadilika. Things have shifted for somebody here. Ah, vitu vimebegeuka kwa mtu hapa. Hebu ni nani kanisa? Sometimes when you do such a prophetic action. Wakati mwingine inahitaji tendo la kitume. Uacha bingu. I say heaven responds. Bingu hujibu. Are you understanding, friends? Mhm, nanisikia marafiki. Are you understanding me, church? Mnanielewa. It is important you understand. Ni muhimu kufahamu elewe. The kingdom of God. Kwamba ufalme wa Mungu. Is not in word. Kwamba hauko kwa maneno power, lakini katika nguvu. Acts chapter 1 verse 1. Kwa sababu mtendo wa mitume moja moja. The Bible says. Biblia yasema. These are the things. Hivi ndivyo Jesus began. Ambavyo Yesu alianza. To do. Kuanza kufanya. And to
teach. Na kufunza. He was not just a teacher. Hakuwa tu mwalimu. He was a doer. Alikuwa mtendaji. I'm talking to somebody here. Ananena na mtu hapa. Jesus was not just a teacher. Yesu alikuwa mwalimu. He was a doer. Alikuwa mtendaji. I pray for this church. Naombea hili kanisa. I pray for your churches. Naombea kwa kanisa. I pray for your ministry. Naombea huduma zenu. You shall be a demonstration center. Itakuwa mahali pa udhihirisho. Of the power of God. Kwa nguvu za Mungu. I say your churches. Naombea kanisa. Your fellowships. Shirika zenu. Your cell groups. Vikundi vya nyumbani. Demonstration center. Itakuwa sehemu ya udhihirisho za nguvu za Mungu. That as people come in that fellowship. Kwamba watu wakija pale. They shall come with their sickness. Watakuja na magonjwa yao. They shall come healed. Wataondoka wamepona. They shall come with their sins. Watakuja na dhambi. They shall come forgiven. Wataenda wamesamehewa. They shall come in having quarrel. Watakuwa na bishana. They shall come reconciled. Wataenda wakiwa wamepatana. Because the power. Kwa sababu Mungu. God. Za nguvu. Is present. Iko pale. To heal them. Kuwaponya. Says in Mark Luke 5:17. Inasema katika Luka 15:17. On a 17. Certain day. Aha, siku moja. A day like today. Siku kama ya leo. As he was teaching. Alipokuwa afunza. Look at that. Hebu tazama yale. There were Pharisees and teachers of the law. Aha, mafarisayo na waaslimu. Walikuwa wameketi. Come from every part of Galilee. Walikuwa wametoka kila sehemu ya Galilaya. Judea. And Jerusalem. Na Yerusalemu. Read the last sentence. Na mstari wa mwisho. What did the last sentence say? Mstari wa mwisho asemaje? Na nguvu za Bwana zikawa wherever this king was popote huyu mfalme alipoenda nguvu zake zilienda na yeye. Amen. Chaguo ni lako. Unaweza ukakaa nde kama mafarisayo ama ukaamua kama wale vijana walisema kama power imekuja hapa huyu mwenzetu lazima atatembea. Amen. Alitembea ama kutembea? Alitembea. Aliinuka ama kuinuka? Aliinuka. Godoro alibeba ama kubeba? Alibeba. I release that same power. Nahitaji nguvu zile zile. I release that same power. Nahitaji nguvu zile zile. Let it be at work in your churches. Hebu ziwe kazini. Let it be at work in your ministries. Ziwe kwenye huduma yako. Somebody say amen. Mtu aseme amina. I'm in Acts chapter 10 verse 38. Acts 10:38. Matendo ya Mitume 10. It says how God anointed Jesus Mungu alivyompaka Yesu. Are you ready with me, church? Nazareth. With the Holy Spirit na Roho and what else? Na nini na nguvu? Na nini kingine na nguvu? So what did he do? Akafanya nini? About doing good. Akaenda akifanya nini? And healing all who are oppressed by the devil. For God was kwa Mungu alikuwa na yeye. Somebody say amen. Mtu aseme amina. As you leave this place. Unapoondoka mahali hapa. You're not on this side, maybe they are in here. I say as you leave this place. Unapoondoka mahali hapa. May God go with you. Hebu Bwana aende nawe. May his power go with you. Hebu nguvu zake ziende nawe. May his anointing go with you. Hebu upako wake uende nawe. To change situations. Katika ile hali. To bring healing and deliverance. Kuleta ukombozi na uponyaji. Somebody say amen. Tuseme amina. Hallelujah. Say again power. Sema tena nguvu. Say power. Nguvu. Say power, power. Nguvu, power. Nguvu, nguvu. You are not going home the same way you came. Hautaenda jinsi ulivyokuja. Because I'm in 1 Corinthians chapter 2 verse 1. In 1 Corinthians chapter 2 verse 1. Korintho wa pili. This is what the Bible says. Hivi ndivyo Biblia inasema. And I brethren. When I thought we were reading together with you. And I brethren, when I came to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. Continue. I want to go to verse 5 quickly. For I determined not to know anything among you, but what? Except Jesus Christ and him crucified. Msalabandio asili ya mema. Jesus Christ and him crucified is Yesu a source Christo, of our power. Na yeye kusurubishwa ndio chanzo cha nguvu yetu. Wacha nihubiri pande hii pale wananinyamazia. I said Jesus Christ. Nimesema Yesu Kristo. And him crucified. Na kusurubishwa kwake. Is a source of our power. Ndio chanzo. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Your salvation is in the cross. Uponyaji wako ni is in the cross. Your deliverance is in the cross. Ukombozi wako msalabani. Is in the cross. Your victory is in the cross. Ushindi wako. Somebody say amen. Mtu aseme amina. The cross looks a sign, like a sign of weakness. Aha, msalaba inakaa hali ya unyonge ama udhaifu. Ishara ya unyonge. Aha, ishara ya unyonge. That's what the Bible says. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. In these last days.
katika siku hizi za mwisho, the preaching of the cross, kuhubiriwa kwa msalaba, it looks like foolishness, inakaa upumbavu, to those who are perishing, kunao wanaangamia, lakini kwa sisi who are born again, ambao tumezaliwa mara ya pili, the kuhubiriwa kwa msalaba, I say it's the power, ni nguvu, I say it's the power, nimesema ni nguvu, preach the cross, hubiri msalaba, preach the cross, preach, hubiri msalaba, the cross, look up to the cross, your victory is in the cross, ushindi wako uko kwenye msalaba. Look at verse 3. Tazama mstari wa 3. I was within weakness, in fear and much trembling. Verse 4. Mstari wa 4. Kama usiniache, and my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of what? Of the spirit and of power. And of what? Power. Look at verse 6. Verse 6 quickly. Mstari wa 6. That your faith, go back to verse 5. Mstari wa 6. That your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. God. I want to pray right now. Don't close your books. Me, I'm still preaching. I say, me, I'm not. I told them I'm not an evangelist. I pray as I preach. Even as I'm preaching, receive your miracle. Hata ninapohubiri, receive your victory right pokea now. Ushindi wako. Demons are running out right now. Mapepo yanatoka sasa. Sicknesses are getting healed right now. Magonjwa yanatoka. Barrenness is going right now. Utasa unaondoka. The Bible says, Biblia yasema, in the book of Mark chapter 16 verse 20, katika Marko 16 na mstari wa 8. It says, Mark 16:20. Mariko 16 mstari wa 20. Yasemaje? Read what does it say? Yasemaje? And they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through accompanying signs. As you leave this conference, unapoondoka kongamano hii, as you leave this conference, unapoondoka kongamano hii, I want the Lord to accompany you. Nataka Bwana amdamane nawe. Confirm your testimony. Na adhihirishe ushuhuda wako. With a miracle. Na muujiza. I say a miracle. Na muujiza. I say a miracle. Nimesema muujiza. I say a miracle. Nimesema muujiza. I pray right now. Naomba sasa hivi. They are not on this side. Hawako upande huu. Who was I sent to prophesy to? Nataka kutabiri. Where are you? Uko wapi? Are you here? Uko wapi? I pray this day. Naomba siku hii. May God give you a miracle. Kwamba Mungu akupe miujiza. Through your own hands. Kupitia mikono yako. Maishani mwako. A miracle you cannot deny. Muujiza ambao huwezi puuza. A miracle that your enemies cannot deny. Muujiza ambao adui hawatapuuza. Mtu aseme amina. Some of you listening to me right now. Baadhi yenu mnaonisikiza. You are facing challenges. Unazo changamoto. You need a miracle like fire from heaven. Unahitaji muujiza kama moto utokao binguni. Right now, Father. Sasa hivi Baba. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I join my faith. Naunganisha imani yangu. And the faith of my brothers and sisters. Na imani ya ndugu na dada zangu. And together right now. Na pamoja sasa hivi. We are free like Elijah of old. We release a miracle. Tunaachilia muujiza. A miracle. Muujiza. Confirm this testimony. Kwa mtafanya ushuhuda. Na muujiza. That the devil cannot deny. Ambao shetani hatapinga. The witches cannot deny. Wachawi watapinga. Adui hataupinga. In Jesus name. Katika jina la Yesu. There's someone on this side. Kuna mtu upande huu. You're not on that. Maybe you're on this side. Pengine mahali hapa. Lift up one finger, say my father. Useme baba yangu. My father. Useme baba yangu. My father, my father, my father. Baba yangu, baba yangu. My case is urgent. Jambo langu ni la dharura. 24-hour turnaround. Nahitaji kubadilishwa kwa masaa 24. A 24-hour turnaround. Baadhi yenu mnahitaji kugeuzwa. I prophesy over your life right now. Natabiri juu ya maisha yako sasa. By the power of this kingdom. Kwamba kwa nguvu what is impossible now? Impossible tomorrow at this time. Kwa wakati kama huu kesho. Somebody say amen. Baba tusema amina. Look at your tell your neighbor. Mtazame jirani umwambie jirani. Mwaka kesho. If you sit next to me. Ukiketi kando nami. I will give you my testimony. Nitakupa ushuhuda wangu. Of a miracle. Wa muujiza. Because of the power of God. Kwa sababu ya nguvu za Mungu. Jamani makofi mfanyie shangwe. Hallelujah. Amen. Let's be seated. Naweza keti. Somebody say amen.
Mtu aseme amina. I'm in the book of Romans chapter 14 verse 17 and 18. Niko katika Warumi 14:17-18. Listen what the Bible says. Sikiza Biblia inavyosema. For the kingdom of God. Kwa kuwa ufalme wa Mungu. Is not meat and drink. Si chakula kula na kunywa. Lakini utaua utakatifu, amani na furaha. In the Holy Ghost. Ndani ya Roho. Can I say that again? Naweza rudia yale. Go back. I'm there. Hebu turudi pale bado. It says for we are talking about the nature of God's kingdom. For the kingdom of God is not eating and drinking, but what? Righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Listen. Hebu sikiza. Those are things that money cannot buy. Hivi ni vitu ambavyo pesa haziwezi nunua. It is false. Ni uongo. To equate the kingdom of God with material things. Kulinganisha ufalme wa Mungu na vitu vya hapa duniani. These clothes I wear. Aha, mavazi niliyo nayo. This is not kingdom. Si huu si ufalme. Because even drug dealers. Kwa sababu hata watu wa madawa ya kulevya. Can buy better clothes than this one. Wanaweza nunua mavazi mema kuliko haya. And they are nowhere near the kingdom. Na hawakaribiani na ufalme. The car I drive. Gari niendesha. The house I live in. Nyumba ni ishio. That's not kingdom. Huo sio ufalme. No. Sio. Kingdom is manifested in things that money cannot buy. Ufalme wadhihirishwa katika vitu ambavyo pesa haziwezi nunua. Righteousness. Utakatifu. Peace. Amani. And joy. Na furaha. In the Holy Ghost. Na Roho Mtakatifu. What about these things? Na je hivi vitu? The king of this kingdom. Aha, mfalme wa ufalme huu. Says. Asema hivi. In Matthew chapter 6. Katika Mathayo 6. Verse 31. Na mstari wa 31. Do not worry. Aha, usijali. Say. Aha, ukisema. What shall I eat? Nitakula nini? What shall I drink? Nitakunywa nini? What shall I wear? Na nitavaa nini? Because that's none of your business. Kwa sababu hiyo siyo shughuli yako, biashara yako. That's none of your business. Hiyo siyo biashara yako. He says. Asema, verse 32. Na mstari wa 32. Look at what he says. Asema, sasama. For after these things, kwa kuwa, kwa mambo haya, the Gentiles are seeking. Watu wa dunia wafuatilia. What are they looking for? Aha, what shall I eat? Nkile what watakula, shall I drink? Utakacho what shall kunywa, I wear? Nitakacho vaa. But for you, lakini kwako the wewe, king of this kingdom aha, mfalme wa ufalme has hu, made it his business imeifanya biashara yake, to take care of those for you. Kushughulikia zile vitu. That's not your business. Hiyo sio biashara yako. Business? Biashara yako. Is to seek first. Ni kutafuta kwanza. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. I thought you are reading with me. What is your business? Ni shughuli yako ni nini? Ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Na utakatifu wake. And all na these vitu things. Hivi vyote. It is better when you live on added things counter. One as well, sir. Are you understanding me? Yeah, unanielewa. It is better when you live, thank you. When you live on what? Added things. And I pray for someone here. Na naombea mtu hapa. As you seek this kingdom, unapotafuta huu ufalme, may God add to you. Ebu Bwana akuongezee. The things that others are fighting for. Vitu ambavyo wengine wanapigania. The things that others are dying for. Wengine watu wanauania. The king of this kingdom. Ebu mfalme wa ufalme. Add to your life. Aongeze maisha yako. But for you, lakini kwako. Seek first the kingdom of God. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. And his righteousness. Na utakatifu wake. His clothes. Hivi haya mavazi. Shall be added. Zitaongezwa. Shoes. Viatu. Shall be added. Zitaongezwa. Cars. Magari yataongezwa. Houses manyumba shall be added. Yataongezwa. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Just sit down, sit down. Come on, give me 5 more minutes. Nipe dakika 5. You could give me an interpreter. It's taking half my time. So you got to give me. Can I? I want to bring this plane to land. One as well, sir. Nataka kuleta hili ndege chini. Amen. It is better when God adds things. Ni wakati mwema wakati Mungu anazo vitu. Anaongeza vitu. Whatever he adds. Kwa sababu kile aongezacho. Your money cannot buy. Pesa zako haziwezi nunua. Amen. Amina. Me I live in an added house. Mimi naishi katika nyumba ya nyongeza ama ya kuongezwa. Yeah. I've got houses but another is added. Nina nyumba lakini ninaishi ya kuongezwa. Because of the kingdom. Kwa sababu ya ufalme. I sense some jealousy here. Can I? Naona wivu hapa. Can I give my testimony in this side? Hebu nitoe ushuhuda wangu pande huu. Ah, vile amenicheki jo nimeona. Hey. Ah, jamaa amenicheki na jicho wewe akini. Can I give my testimony here? Nitoe ushuhuda wangu hapa. Bwana asifiwe sana. Amen.
I have driven 100 cars. Nimeendesha magari 100. I know how to put on these shoes are added. Najua kupata viatu kama hivi ni vya kuongeza. These are added shoes. Hivi ni vya kuongeza. It cost about $1,000. I can ilinunuliwa katika dola $1,000. And it's not, I don't have one pair, I've got 6-7 pairs. Na sina kimoja. Added. Ziza kuongezwa. When I buy myself, I buy for $25. Ni kinunua yangu ni kwa dola 20. Lakini nikiwa kuongezwa ni ya dola 1,000. I don't, Mama Joy will tell you, I don't pay for them. Sivi nunui. There is someone in the UK, US who says his assignment in my life is to buy me shoes. Kuna mtu anayesema kule Uingereza kwamba jukumu lake maishani mwangu ni kununua viatu. And whenever I go. Kwa basi kila nienda. He has 2-3 pairs. Nabeba pea mbili ya matatu. Of this type. Ya namna hii. Alligator, snake. Rare animals. Alligator, nyoka. Ostrich. Ngozi ya ostrich. My work is to wear because they are added. Kazi yangu ni kuvaa kwa sababu vimeninyongeza. I sense some jealousy. Naona wivu. Let me not give you my testimony because mwambie natoa ushuhuda wangu. Because some of you don't, me I live on added suits. Mimi naishi kwa suti za kuongezwa. This August someone bought me a suit worth $2,000. I look at the price, I walked away. Nilitazama gharama yake. Akasema hii ni yako. Bishop Jimmy, I carried it in hand luggage. Because how do you put in a suitcase? Nilibeba kwa mkoba. They lost a suit bila kuweka ndani ya suitcase. Nilibeba kama hand luggage kamera paka Nairobi. Hata leo sijavaa ninaweka kwa wardrobe na yangaliaga. Nangojea occasion. Labda ni harusi ya Joy nitakuja nayo. Nija kwangu waliisha watoto. At least wewe kwako kuna mmoja atakuja harusi yake na hiyo suit. When the man took me the, where with Mama Joy, he told me take from this rack. I look at the price. Nikatazama gharama. There's another shop out there. Nikasema kuna duka nyingine pale. When it is added, we cannot afford it. Hawezi because it garamia. Is added. Kwa sababu ni ya kuongeza. It is a father who has paid for it. Ni baba aliyeilipia. He was there. Alikuweko. When my son said they'll buy me a house. Kati mwanangu alisema ninunulia nyumba. They were witnesses. They were there. Walikuwa ni mashahidi. They bought me a house in Karen. Wakaninunulia nyumba Karen. I moved there about 2 months ago. Nilihamia pale miezi miwili iliyopita. And they told me don't come with your furniture. Na wakaniambia usibebe vitu vyako vya nyumba. They furnished it. Waliweka kila kitu. My furniture I put in storage. Zangu zimewekwa mahali. It is better when you live on added things. Ni vyema ukiishi kwa vitu vya kuongezewa. It is the business of the king. Ni shughuli ya mfalme. Ni kazi ya mfalme. To take care of his subjects. Kuweza kushughulikia watumwa wake. Na ndangaza. You are taken care of. Unashughulikiwa wewe. When it comes to your clothes, you are taken care of. Unashughulikiwa. When it comes to what you shall eat, you are taken kwa care of. Kwa mavazi yako unakazi. When it comes to what you shall wear, you are taken care of. Utashughulikiwa. Your future is taken usemu care wako, of. Wako unashughulikiwa. By the king of this kingdom. Na mfalme wa ufalme huu. He says do not worry about anayesema tomorrow. Anasema usijali kuhusu kesho. Why? Kwa nani? For surely kwa goodness hakika and mercy na uzuri zitakufuata all the day of my life. Even your future is taken care of. Hata kesho yako imeshughulikiwa. See that I want to finish. Keti nimalize. You enter this kingdom by being born again. Naingia kwenye ufalme huu kwa kuzaliwa mara ya pili. It is important to understand that. Ni vyema ama ya muhimu ufahamu yale. It says in the book of John chapter 3 verse 1. Inasema katika Yohana 3 mstari wa kwanza. That there was a man of the Pharisees named Nicodemus. Kuna mtu kwa jina mfarisayo kwa jina Nicodemus. He was a religious guy and then he was he had a gaturwa in society. He was a ruler of the Jews. Alikuwa kiongozi mtawala wa Wayahudi. But the same came to Jesus at night. Lakini huyu akamjia Yesu usiku. A Pharisee and being a man of means, he became diplomatic. Rabbi, akawa, we know that you are a teacher come from God. Najua wewe ni mwalimu utokaye kwa Mungu. For no one can do what you do. Kwa kuwa hakuna awezaye fanya unayofanya. God is with him. Na kumaanisha Mungu yupo pamoja naye. But Jesus cut him off. Lakini Yesu akamkatiza. He realized this man. Akatambua huyu mtu had religion.
mtu wa dini, political power, mtu aliye na nguvu za siasa, alikuwa anafahamika. Even John knew him when he was coming in. Hata Yohana alimfahamu alipokuwa. When he saw him coming, he said this is Nicodemus. Alipomuona akija akasema yule ni Nicodemus. He was known. Alifahamika. But he didn't have the kingdom of God. Lakini hakuwa. So Jesus tells him. Yesu anamwambia. Unless isipokuwa. A man is born again. Mtu azaliwe mara ya pili. He cannot see. Hawezi ona. The kingdom of God. Ufalme wa mbingu. The man was confused. Mtu huyu akachanganyikiwa. Huyu how can a man anauliza yawezekanaje old katika umri wa second time it was he became scientific akawa mtu wa sayansi. Jesus said excuse me akamwambia naomba tell you go the next pass hebu tuende mbele I say to you nakwambia this one is born of water mtu asipozaliwa na maji na roho hawezi ingia falme wa pili na naendelea kumwambia whatever is born of flesh kwa kuwa kisizaliwacho na mwili is still flesh kile ni mwili bado ni mwili in other words na maneno mengine Nicodemus even if it was possible kama ingewezekana you to enter again in the womb of your mother tena katika tumbo ya mama yako na aende pumwani tena you will still be flesh bado utakuwa mwili but what is born of spirit lakini kilichozaliwa na roho is spirit ni roho I like verse 7. Let's read that together. Napendeza na mstari wa 7. Do not marvel. Usishangae. Kwamba nimesema. Ni lazima uzaliwe tena. There's no way shall enter this kingdom. Hakuna njia kuingia huu ufalme. Unless you are born again. Usipozaliwa mara ya pili. You might have enjoyed the choir. Yawezekana umefurahia kwaya na kila kitu. But if you are here tonight. Lakini kama uko hapa usiku. And you are not yet born again. Na bado hujazaliwa mara ya pili. Everything I preached. Kila nilichohubiri. Does not apply to you. Hakikuhusu wewe. No. Sio. This is only for those who are born. Hii pekee ni pekee ya wale waliozaliwa mara ya pili. And if you are born again. Na kama umezaliwa mara ya pili. Unafahamu. And if you are not born again? Na kama hujazaliwa mara ya pili, unajua. Because if you are born again. Kwa kuwa kama umezaliwa mara ya pili. You know the date. Unajua tarehe. You know the place. Unajua mahali. And you know the time. Na unajua wakati. It's like marriage. Ni kama ndoa. And wedding. Aha, na mazungumzo ya pasha. Ukiuliza nilipomwoa pasha. I'll tell you. Atakwambia first of May tarehe mosi May mwaka wa 76 Kenya Polytechnic pale katika Kenya Polytechnic ana saa 8 adhuhuri ask me when I was born again niulize nilipozaliwa mara tell you nitakwambia 18th of October tarehe 18 mwezi wa 10 Church of God Kaloleni aha kanisa la Mungu Kaloleni aha saa 9:30 if you don't remember the date kama ukumbuki if you don't remember a place kama ukumbuki mahali when you are born again ulipozaliwa mara ya pili my brother sister you're not it. Dada yangu ndugu yangu hujazaliwa na leo is a good day ni siku njema if you hear his voice ukisikia sauti harden not your heart because today is the day for salvation kwa kuwa leo ndio siku ya wokovu and today na leo if you hear his voice ukisikia sauti yake say yes sema ndio to the king of kings kwa mfalme wa falme are you here je uko hapa and you don't remember a date na hukumbuki tarehe please haukumbuki mahali when you are born again ulipozaliwa mara ya pili let affirm it in your life right now hebu tuidhibitishe leo so that you can mark this day ili tuweke you can mark this siku hii time and tuweke wakati huu na usiku wa leo in Zimmerman Deliverance Church in the natural Zimmerman katika kanisa la ukombozi la Kasarani I was born again niliweza kuzaliwa mara ya pili where are you uko wapi allow me to pray for you nikubali you know you are not yet born again unajua hujazaliwa mara stand right now come to me simama sasa hivi uje kwangu right now stand on your feet simama miguuni mwako come njoo I want to pray for you nataka kukuombea quickly haraka stand simama because I know you are there kwa kuwa najua uko hapa stand on your feet simama miguuni mwako the reason you are in this service na sababu ya kuwa katika hii ibada brought you here to save Mungu alikuleta hapa akuokoe not to be entertained sio akutumbuize to save you ni kukuokoa where are you uko wapi I love you nakupenda come let me pray with you njoo niombe nawe come right now njoo She's not the only one. She's not the only one. Pekee. Come, come, my sister. Njoo, dada yangu. Ndio. She's not the only one. Sio yeye wa pekee. Come, come. Njoo, njoo, njoo. Come and stand here. Simama hapa. Come and stand here. Simama hapa. Quickly come. Come and stand here. Simama hapa. They are not the only ones. No, there are still about 5 others. Kuna wengine watano. Mhm. The other 5 others quickly kuna come. Kuna wengine watano. Where are those 5?
wako wapi hawa watano? The number 5 has just been dropped in my heart. Na nambari 5 imewekwa moyoni mwangu. There are these 2 plus 5 others. Kuna hawa na wengine watano. Quickly come. Haraka njoo. Where are the other 4? Where are the other 4? Wako wengine wanne wako wapi? Wale wengine wanne wako wapi? The other 4. Kuna wengine wanne. Kuna wengine wanne. The other 4, the other 4. The other 4, there are 4 others. Wengine wanne. There are 4 others. Kuna wengine wanne. There are 3 others, 3 others. Wengine watatu. There are 3 remaining. Kuna wengine watatu. Where are those 3? Wapi hao watatu? There are 3 remaining. Kuna watatu. Kuna watatu wamebaki. There are 3, there are 3. Where are you? Watatu wamebaki. There are 3 people still seated down here. Where watatu bado wameketi. Mko wapi? There are 2. There are 2 remaining. Kuna wawili waliobaki. Kuna watu wawili wamebaki. Umekaa chini. Mko wapi? The 2 of you quickly come. Wawili mko wapi? My time is up. Quickly come. The 2 of you, two of you. Kuna wawili, watu wawili bado wamekaa. Bado mjafika. Bado wamekaa. Where are the 2 of you? Quickly. Mko wapi hawa wawili? There are 2 people. God brought you here to save you. Where are you? Bwana ako hapa kwako. I'm looking for those 2 people. Na watafuta hawa wawili. Come quickly, come. Kuja kwa haraka. Give her a chance to come. Mpe nafasi aje. Is she coming? Yeah, aja. No, she's not. She's... Mm-hmm. Where are you? Where... There are 2 others. Quickly, come. Kuna wengine wawili. Kuna wawili. Kuna watu wawili. Mm-hmm. Hata wanaomba tumalize. Na mimi kifika basi simalizagi haraka. Maana kuokoka ndio kazi tumetumwa kufanya. Amen. Watu waokoke. Wapi hao watu wawili? Watu wawili wako wapi? As I'm calling those 2 because I know they are there. Ninapowaita hao wawili kwa sababu najua mpo. You are here. Uko hapa. Once upon a time you are born again. Wakati mmoja ulikuwa umeokoka. Kitu kikatendeka ukaingia kwenye dhambi. Na ukarejea. Right here. There's grace in this house. Ah, sasa hivi kuna neema katika hii nyumba. Where are you? Uko wapi? Every backslider come. Ah, wewe uliye gairi ukarudi nyuma. Where are those backsliders? Waliorudi nyuma. You know you went back. Unajua ulirudi nyuma. There's grace in this house. Kunayo neema katika nyumba hii. I want to pray with you. Nataka kuomba nawe. Backsliders come. Uliorudi nyuma. You know you're a backslider. Unajua ulirudi nyuma. I know you know it. Najua unajua. Help me there. Nisaidie, nisaidie, nisaidie pale. Run here. Kimbia. Come quickly. Kuja haraka. Come and join us here. I'm waiting for backsliders. I'm waiting for backsliders. Mlio rudi nyuma. Come and stand here. Come and stand here. Njoo usimame hapa. Come and stand here. Backsliders, I'm looking for you. Come and stand here. Njoo usimame hapa. Where are those backsliders? Mko wapi mlio rejea nyuma? I'll pray for them. Wanakuja backsliders, wanakuja. Kuja. Anakuja. Kwanza hii area hii kuna mwingine mmoja amekaa hapa. Kuna mmoja. Wapi hiyo backslider amekaa area hii? There is a backslider in this area here. Kuna mmoja ameketi mahali pale. Mara moja njoo. Usifanye moyo kuwa mgumu. Kuna neema katika nyumba hii. Kuja mara moja. There is a backslider in this area. Kuna here. Mtu aliyerudi nyuma kwa sehemu hii. Nataka unisaidie. Just talk to your neighbor gently. Mwambie neighbor, are you born again? Je, muulize jirani, je, umeokoka? Niulizie kama ameokoka, kama hajaokoka. Msaidie kuja mbele, jirani kama ameokoka. You must be born again. Ni lazima njoo mara moja. Uokoke. I want us to pray. Nataka tuombe. Wapi wachungaji wa kanisa hili? Nisaidie kuomba hapa. Wachungaji wa kanisa hili. Asante. Kila mtu apate mtu. Kila mtu apewe mtu. A man with a man, a lady with a lady. Mwanaume kwa mwanaume. There's a lady here. She needs some attention. Kuna dada hapa. Is another one coming? Mmoja naye kuja. I need more ladies here. Wacha we ombea huyo. Another lady there to pray with that one. Bali mekuja mbele semeni sala hii nyuma yangu. Bwana Yesu. Church, let us help them to pray. Uliokuja mbele, useme nyote pamoja. Come on, pastors. Yes. Help them to pray this prayer after me. Yes. All of you pray after me. Bwana Yesu. Jioni hii njema. Nimesikia. Sauti yako. Kutoka leo. Natubu. Naungama. Dhambi zangu. Na makosa yangu. Yesu Kristo. Ingia ndani. Ya moyo wangu.
ya moyo wangu, ya maisha yangu, ya maisha yangu, unisafishe, unisafishe, unitakase, unitakase, unioshe, unioshe, unibadilishe, unibadilishe kwa damu, kwa damu ya msalaba, ya msalaba. Kutoka leo, kutoka leo nakataa dhambi, nakataa dhambi, na ukataa ulimwengu, na ukataa ulimwengu, namkataa shetani, namkataa shetani, nakataa tamaa za mwili, nakataa tamaa za mwili. Kutoka leo, kutoka leo natangaza, natangaza Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana na mwokozi, na mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Kutoka leo, kutoka leo Yesu, Yesu ni Bwana, ni Bwana. Amen, amen. Father, we thank you. Baba, tuwakushukuru. For those who have come forward tonight. Kwa wale wamekuja mbele usiku huu. Angels of God. Ah, malaika wa Mungu. Write their names in the book of life. Andika majina yao katika kitabu cha uzima. Remove their names from the book of damnation. Ondoe majina yao katika kitabu cha kuangamiza. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Do the work that only you can do. Fanya kazi ambayo wewe pekee waweza. Remove the guilt of sin. Ondoa hukumu ya dhambi. Fill them with the joy of salvation. Ukawajaze na furaha ya wokovu. Give them a thirst. Uwape ya kwanza. Give them hunger. Uwape for the word of God, for prayers, maombi, for fellowship, ushirika, and for telling others about Jesus. Na ya kuambia wengine kuhusu Yesu. We bless their lives. Bwana tubariki maisha yao. And Satan, na shetani, the Lord rebukes you. Bwana akukemea. These are no longer yours. Hawa si wako tena. This one belong to Jesus. Hawa ni wake Yesu. From today, kutoka leo, in Jesus name, katika jina la Yesu. Amen. Amen. And again we say amen. Amen. Turn around. Geuka. Sasa huyo ni wewe. Huyo wewe utatunza huyo. Wewe utatunza wewe. Pastor, tunza huyo. Chukua jina lake, akisha anakuja kanisani na wewe pia. It is upon you to follow up those people. Ni jukumu lako kufuata huyo mtu. Pia Bwana makofi ya maana. Amen. Hii ndio njia ya pekee. Ya kuingia katika ufalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nasema Bwana asifiwe sana. Amen. Hey, simtoke hapa nimalize ujumbe wangu. Nisemaliza ujumbe. Mama Kaunda, hebu ongoza wapendwa hawa wakafanyie counseling kule pembeni. I'm still the preacher. Bado mimi ndiye mhubiri. Wapigeni makofi, wanafanya kazi njema. Na tukae. Let me give, why did I do that? Kwa nini nikafanya hayo? I want to understand my point. Nataka uelewe alama yangu. Nataka uelewe point yangu, si alama. Point. Sema point. Point. Yaka kikuyu matumiaka tu point ya shamba. Ile ya shamba. Yaka ya shamba ino matu point ya point ya mwe. Mwe tu. Point ya unajua maana ya point. Bwana asifiwe sana. Amen. Why did I do all this? Kwa nini nikafanya haya yote? It's because of this point. Kwa sababu ya point hii moja. I've got 10 grandchildren. Nina watoto wajukuu 10. As you see me here. Hapa, unaponiona hapa. With this madam here. Na huyu dada hapa. 10. 10. 8 of them. Hawale kati yao nane are Kenya citizens. Hawa ni wa Kenya, maraia wa Kenya. Because they were born in Kenya. Kwa kuwa walizaliwa hapa nchini. But two of them. Lakini wengine wawili, Michael Masinde and Sean Masinde. Na Sean Masinde, they are not Kenya citizens. Hawa si wazalendo wa Kenya. No, si wazalendo, raia. Raia. Niendelea maniwajia. They are not Kenya citizens. Hawa sio raia wa Kenya. They are American. Wana raia wa Marekani. And the reason is this. Na sababu ni hii. They were born in the USA. Walizaliwa kule Marekani. We have a daughter who lives in America. Tunaye binti aliye Marekani. When she got her son Michael. Ambaye ni mama mtoto anaitwa Michael. Aha. My wife was there. Aha, mama mke wangu alikuwa pale. That grandson is named after me. Aha, huyu mjukuu ameitwa kwangu. But he's an American. Lakini huyu ni American. Born in America. Kwa sababu alizaliwa kule Marekani. My son has married an American girl. Aha, mwanangu amemuoa mke wake kutoka Marekani. She is called Wanjiru. Anaitwa Wanjiru. From Wangige. Kutoka Wangige. But she went to America. Lakini alienda kule Marekani. She became an American. Akawa Mamerika. She saw my son. Aha, akaona my son saw her. Na ama mwanangu akamwona. I don't know who saw the other father. Sijui nani aliona mwingine mwanzo. But they got married. Lakini wakaoana. They got a son. Wakapata mwana. When she knew she was expecting. Alipojua ana tarajia. Akaenda Marekani. She gave birth to a son. Akapata mwana. He's now an American. Huyu ni Marekani. Marekani. The easiest way to become an American. Aha, njia ya kufanyika wa Marekani. Ni kuzaliwa pale.
This lottery is not in Nikarata. Patapotea. You may get or not get. But if you are born there, lakini ukizaliwa pale, even Trump cannot deny you citizenship. Hata Trump hawezi kukukataza kuwa raia wa pale. You are born again. Unapozaliwa mara ya pili. I'm about to preach this thing. I say when you are born unapozaliwa mara ya pili, you become a citizen. Unakuwa raia. Not of Tanzania. Sio wa not Tanzania. Of Kenya. Sio wa Kenya. Not of Uganda. Sio wa Uganda. You become a citizen unakuwa of heaven. Raia. Somebody wa say amen. Mtu aseme amini. In Philippians chapter 3 and verse 20. Katika Wafilipi 3:20. The Bible says Philippians 3:20. Wafilipi 3:20. The Bible says. Biblia yasema. We're reading together. What does it say? Yasema nini? For our citizenship. Is where is in wetu, heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Ambaye come on, ni Bwana push Yesu your neighbor Christo. And we tell him, neighbor, mwambie jirani, are you born again? Mwambie umezaliwa mara ya pili. Ask the one on the other side, are you a child of God? Mwamulize wewe ni mwana wa Mungu. If you have got a testimony, come on, give them a testimony, tell them, I kama am born una again. Ushuhuda, mpe ushuhuda kwamba umeokoka. Today, na kuanzia I want you to know, nataka ujue, my citizenship kwamba uraia wangu is not in Kenya. Si wa Kenya. It is in heaven. Uraia wangu ni wa mbinguni. Hallelujah. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Kenya is where I was born. Kenya ndipo nilizaliwa. Tanzania is where you are born. Tanzania ndipo nilizaliwa. Zambia is where you are born. Zambia ndipo nilizaliwa. But now you are born again. Lakini sasa umezaliwa mara ya pili. Citizenship. Wewe uraia wako umebadilika. Somebody say amen. Mtu aseme amina. You are a citizen of where? Wewe ni raia wa mbinguni. To understand citizenship, ili uelewe uraia, you need to travel. Inahitaji usafiri. Whenever I get to America like my relative came the other day. Kila wakati ninaposafiri Marekani kama nilivyokuwa. As soon as you land. Unapotua tu. You see several lines. Unaona mistari, mimi mirongo kadhaa. One is written American citizens only. Ambao umeandikwa raia wa Marekani pekee. All others. Wengine wote. Mnafuatana mbele ya others. Wengine wote mnafuatana. It means now you have got no rights. Aha, inamaanisha huna haki. Because American citizens, kwa sababu raia wa Marekani, and even EU citizens, na wale wa Europe, when they go to the counter there are no questions. Wanapoenda pale hauulizwi maswali. It is just to verify this is you, this is your passport, welcome home. Ni kudhibitisha kwamba wewe ni huyu na hiki ni cheti. As a non-citizen. Lakini wewe ambaye si raia. They'll tell you welcome to America. Aha, wanakuuliza karibu. What have you come to do this time? Na wanakuuliza umekuja kufanya nini? When are you going home? Unarudi where kwenu shall you be staying? Utakuwa unakaishi wapi? How much money do you have? Ni pesa ngapi unazo? You know why? Kwa na sababu gani? Because you have no rights. Kwa sababu una haki. To belong to the kingdom of heaven. Ili uwe wa ufalme wa mbinguni. It means you have got rights. Inamaanisha una haki. This side now they are wananilenga. I say you have got rights. Unazo haki. And from today. Kutoka leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I want you to live. Nataka uondoke. I want you to walk. Nataka utembee. I want you to operate. Nataka ufanye kazi. At your level of privilege. Katika hali ya haki zako. Katika hali ya citizen of heaven. Kama raia wa mbinguni. You have got some rights that are yours. Na haki zilizo zako. And I pray in the name of Jesus. Na naomba katika jina la Yesu. The Spirit of God, open your eyes. Ebu roho wa Mungu afungue macho. To see your rights as a citizen. Uone haki zako kama raia. Mtu aseme amen. Wewe kama raia mbinguni una haki. Na wengi hatujui haki zetu. Ndipo maandiko yanasema my people perish. Watu wangu wangamia kwa kutokuwa na ufahamu. Kutoka leo. You know. Unajua. Let me give you just a quick story as I sit down. Hebu nikupe hadithi ya haraka ninapoketi. In the book of Acts, katika Matendo na Mitume, a man called St. Paul, mtu kwa jina St. Mtume Paulo, was arrested. Alishikwa. In Acts 22 verse 25, give me that. Katika Matendo ya Mitume 22:25. Paul was arrested. Give me that in the NIV. Alishikwa, tafsiri ya NIV. The Bible says, Biblia yasema, as they stretched him out. Walipokuwa. I thought you're reading together. Tusome pamoja. To do what? Kumvuruga. Watch here. To do what? Kumvuruga. Bishop. Askofu. Paul had been flogged so many times. Aha, alikuwa amefurugwa mara nyingi. Paul had been hungry so many times. Amekuwa hana chakula mara nyingi. Paul was naked so many times. Alikuwa uchi mara nyingi. Paul was shipwrecked so many times. Alikuwa karibu kuangamia kwenye ziwa mara nyingi. At this time. Lakini wakati huu. When they
wanted to flog him. Walipotaka kumfuruga. He remembered. Akakumbuka. His citizenship. Kwamba yeye ni raia. Ama uraia wake. I'm about to close this service. Niko karibu kumalizia. Somebody say amen. Aha, mtu aseme amina. This time. Wakati huu. This is the last time Paul was ever flogged. Huu ndio wakati wa mwisho kufurugwa tena. Aha, kupigwa viboko. Aha. Kupigwa mijeledi. Aha. Hii ilikuwa ndio mara ya mwisho. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Are you understand me, friends? Nanielewa. And the Bible says. Ya Biblia yasema. As they stretched him out. Walipokuwa wanamfuta nje ili wamchape. Paul said to the centurion standing by him. Paulo akamwambia yakida aliyesimama kando naye. Alimwambiaje? Is it legal for you to flog a Roman citizen who hasn't even been Wakirumi ambaye hajapatikana na hatia? Wow. Kadua. Nataka kutabiri. The last time. Wakati wa mwisho. The devil flogged you. Wakati shetani atakutumia vibaya. Ndio wakati wa mwisho. The last time. Wakati wa mwisho. The devil flogged your health. Wakati atakapofuruga afya yako. Itakuwa mara yako ya mwisho. The last time. Wakati wa mwisho. The devil flogged your finances. Wakati shetani atakufuruga fedha zako. Shall be the last time. Itakuwa ndio ya mwisho. Say the last time. Nasema mara ya mwisho. The devil touched your children. Wakati shetani atakuza watoto wako. Itakuwa ya mwisho. Say the last time. Itakuwa ya mwisho. The devil touched your finances. Atakuza fedha zako. Shall be the last time. Itakuwa ya mwisho. He shall never flog you again. Hataweza. He shall never flog your children again. Hataweza kukudhuru tena. He shall never flog your finances again. Hatadhuru fedha zako tena. He shall never flog your health again. Hatadhuru afya yako tena. Kwa sababu sasa wajua. Your citizenship is not here. Si wa hapa. It is in heaven. Uhu. Somebody say yes. Tuaseme amina. Somebody say yes. Tuaseme amen. Amen. The centurion froze. What did Wakadua. He do? Look at the next verse. Hebu tazama mstari ufuatao. When he heard this, he went to the commander. Aliposikia haya akamwendea jemedari. I tell every demon that has been harassing your life. Ninaambia kila pepo ambaye ime. Go back to your commander. Sumbua mwende. Go back to the one who sent you. Go back to sender. Am I prophesying? I tell every demon that has been attacking your health, attacking your family, attacking your harmony. Go back to your sender. Go back to your commander. Tell them what you have had. I'm no longer a citizen of Kenya. I'm a citizen of heaven. And you cannot touch me without the permission of my father. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Alienda kitetemeka. Mm-hmm. Kutoka leo yale mapepo yamekuwa kusumbuga. Mm. Yataenda kitetemeka. Mm. Yataambia yule pepo mkubwa, tufanye nini? Mm-hmm. Huyu jamaa amegundua yeye ni raia wa wapi? Wa mbinguni. Tulidhania ni Mtanzania. Mm. Tulidhania ni Mkenya. Mm. Tulidhania ni Mzambia. Mm. Kumbe sasa amegundua ukweli. Yes. Yeye ni raia wa wapi? Wa mbinguni. Na kama raia wa mbinguni ana haki. Okay. Amen. Yuko na haki. Amen. Ya kutoguswa na pepo. Mm. Kutoguswa na kandaimono. Mm. Kutoguswa na shetani. Yes. Kama na heshima ya shetani tena. Mm. Somebody say amen. Amen. What are we going to do? Taenda kufanya this nini? This man is what? A Roman. Tutafanya nini? Huyu ni raia wa Kirumi. The commander came shaking. Yule kiongozi akaja akitetemeka. The commander went to Paul. He was doing what? Akamwendea Paulo. And asked. Akamuuliza. Tell me. Hebu niambie. Are you a Roman citizen? Wewe ni mzaliwa. What Paul says. Wa Kirumi. Yes. Akasema ndio. From today. Kutoka leo. Remind that demon. Hebu kumbusha huyo pepo. You are not his property. Wewe si mali yake. Remind that devil. Kumbusha huyo shetani. You are a citizen of heaven. Wewe ni raia wa bingu. Wa binguni. Amen. Somebody say amen. Mtu aseme amen. Listen to the next sentence. Hebu sikiza mstari huu. The commander said, what did the commander say? Kiongozi wao akasema nini? I had to pay a big price for my gharama kubwa nipate uraia. What did Paul answer? Paulo akasema nini? Was born. Mimi nilizaliwa raia. In other words, mm-hmm.
kwa maneno mengine. If you have paid money for your citizenship, kama ulilipa kupata uraia wako, it can be reversed. Inaweza geuzwa ama kuondolewa. But if you are born, lakini kama umezaliwa, a citizen, kama raia, it cannot be reversed. Haiwezi badilishwa. The devil is a liar. Shetani ni muongo. I said the devil is a liar. Nasema shetani ni muongo. It shall be permanent. Itakuwa ya kudumu. I said it shall be permanent. Nimesema itakuwa ya kudumu. What the Lord has done for you, ambacho Bwana amekufanyia, it shall be permanent. Itakuwa ya kudumu. The miracle you are receiving, it shall be permanent. Itakuwa the victory you are receiving, it shall be permanent. Utakuwa kudumu. The promotion you are receiving, it shall be permanent. Utakuwa kudumu. The miracle you shall see, it shall be permanent. Utakuwa kudumu. The healing you are receiving, uponyaji unaopokea, it shall be permanent. Niwaambie kudumu. Because you do not pay with your money, you are born again into the kingdom. Umezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu. Mwambie shetani nimezaliwa tena. Washed in the blood of Jesus. Si kupitia damu ya Yesu. I'm a citizen. Mimi ni raia of heaven. Wa mbinguni. God bless. Bwana wabariki. Amen. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. This is what we are going to do in a little while. Hivi ndivyo tutakavyofanya muda mfupi. Bishop will come and anoint the pastors. Askofu atakuja na kuwapaka mafuta wachungaji. Na wachungaji watageuka na kuwapaka wao. It is just anointing. Receive the anointing. Ni kupokea tu upako. And we will start with the people from behind. Tutaanza na walio nyuma pembeni. We'll ask the ushers to help us find ways. Tutauliza wanashemanzi watusaidie wapate njia. So that they will be the first to come. Ili wawe wa kwanza kuja. And we finish finally with those that are in front. Na tumalizie na walio hapa mbele. So can I ask the pastors if you can come front? Niulize wachungaji. Take a step to the front. Fanya hatua kuja mbele. Pastors, wachungaji. Please do that. Fanya vile. Can I ask the Bishop Kamere please if you can join us? Niulize Askofu Kamere kama ataungana nasi. Hallelujah. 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 Just Barak, join in. Barak, join in. Hallelujah. Skofu, Bishop, just join in. Just join in. Skofu. Pastors, just join in. Wachungaji, unganeni. Pastor Irongo, so that we can do quickly, just join in. Wachungaji Irongo, tungane, fanya haraka. We bless the name of the Lord. Bariki jina la Bwana. Once you receive the anointing, just get up. The ushers will show you. Utakapo so that we can do mafuta. Quickly. A quick tu, service. Tufanye kwa haraka ibada ya haraka. In the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Pastors, wachungaji, you are anointing people. Unaenda kuwapaka watu so that they can walk. Ili wakatembee. As citizens of God's kingdom. Kama raia wa ufalme wa Mungu. They can operate. Ili watendeze kazi. At their level of power. Katika sehemu ama viwango vyao vya nguvu. They can live. Ili waishi at their level of privilege, katika viwango vyao vya hadhi yao, and move, na watembee at their level of authority, katika kiwango cha nguvu na mamlaka, as citizens, kama raia of the kingdom of God, wa ufalme wake Mungu. So as I anoint you, basi ninapowapaka, anoint your hands. As I anoint your hands, ninapopaka mikono yenu, and you anoint God's people, na mpake watu wa Mungu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, anoint them to walk, wawapake kutembea, katika hadhi ama kibali, in the authority and the rights, na mamlaka na haki, of the kingdom of God, ya ufalme wa Mungu. They shall operate at their level of power, watatenda kazi katika viwango vya nguvu, at their level of privilege, wataishi katika hadhi yao, at their level of they shall operate at the level of authority. Watatenda kazi katika viwango vya mamlaka. Katika jina la Yesu. As you anoint God's people. Mnapowapaka watu wa Mungu. They shall rise up. Watainuka. Above petty politics. Juu ya siasa za duni. And they shall rise up. Na watainuka. To start walking. Waanze kutembea. In the power and anointing. Katika nguvu na upako. Of the king of this kingdom. Ya mfalme wa ufalme huu. In the name of Jesus Christ. Na katika jina la Yesu Kristo. From today. Kuanzia leo. No devil. Hakuna shetani. No demon. Hakuna pepo. Shall stand in front of their way. Atakisimama njiani mwao. The king of this kingdom says. Kwa kuwa mfalme wa ufalme huu asema. I give you power. Tazama na wapa nguvu. Over all the power of the enemy. Juu ya nguvu zote za adui. I give you authority. Na uwe mamlaka. To tread over every serpent. Na kukanyanga kila nyoka. And every scorpion. Na kila nge. You shall walk over them. Mtatembea juu yao. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. And nothing. Na hakuna. Shall by any means. Kwa njia yoyote ile. Hurt you.
hawadhuru. As you anoint God's people, mnapowapaka watu wa Mungu, you are anointing them to walk in that authority. Mnawapaka kutembea katika yale mamlaka. And treading wa wakikanyanga every kutembea snake, kila juu ya kila nyoka, every scorpion, kila nge, every serpent, na kila nyoka that is being used in witchcraft, na uchawi ama urogi, in their area, katika sehemu zao, to the glory of God, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. And that in Jesus' name, na kwamba katika jina la Yesu, testimony shall come from your area, shuhuda zitatoka sehemu zenu, even demons, kwamba hata pepo, obey us, zinatutii, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, even demons, hata mapepo, shall obey these people, zitawatii hawa watu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Walk in that anointing, tembea katika huo upako, walk in that power, tembea katika hizo nguvu, tembea katika ile hali. Na waachilia mkapaka watu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Tuanzie kuanzia nyuma mle. Let's start with those that are back. Please come, start coming from the back. Everybody from the back, start coming. Just come to any. And just anoint them. It is not prayer. Just anoint. Release them to walk in what the bishop has said. Release them to walk in what the bishop has said. In the name of the Lord. Release them to walk in what the bishop has said. Release them to walk in what the bishop has said. In the name of the Lord. Release them. Release them, release them. Just release them, just release them. Release them in the name of the Lord. Katika jina la Bwana.